Uhali gani mtazamaji wa The Chanzo, tunapenda kukukaribisha tena kwenye mfululizo wa mazungumzo ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa The Chanzo, na ni muda sasa tangu tufanye mazungumzo na mtu yeyote kwenye hizi studio zetu hapa The Chanzo. Na hii ni kutokana na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea nchini kwetu, hususan kuanzia ile Oktoba 29 mwaka 2025 ambayo ilikuwa ni siku ya uchaguzi mkuu, lakini ikaambatana na maandamano na matukio mengine makubwa ya ukatili ambayo yalifanywa kama sehemu ya kutuliza maandamano hayo. Watu kadhaa kama ambavyo utakuwa unafahamu wanaripotiwa kuwa wamepoteza maisha kwenye ghasia na matukio haya mengine yaliyotokea, na wengine kadhaa wamejeruhiwa. Na sasa hivi hapa tunapozungumza kuna jitihada nyingi zinafanyika na mahitaji mengi yanadaiwa kutoka kwa wenye mamlaka, ikiwemo hatua ya Rais Samia Suluhu Hassan kuunda tume ya uchunguzi ambayo itapaswa kuchunguza haya masuala yote. Tume ambayo kama utakuwa unafahamu bila shaka vyama vya upinzani na wadau wengine wameikataa, wakisema kwamba ni jitihada ya serikali kujichunguza wenyewe. Kwa hiyo tulikuwa hatujazungumza na mtu yoyote kutokana na matukio haya, na nadhani kabla ya kuanza mahojiano ambayo tunaenda kuyafanya hapa na mgeni wetu, labda pia tutumie fursa hii kama chombo cha habari kuelezea masikitisho yetu kulingana na kile kilichotokea na kutoa mkono wa pole kwa watu wote ambao waliathiriwa kwa namna moja au nyingine kwenye matukio yale, na tunaendelea kuungana na Watanzania wengine kudai uwajibikaji na uchunguzi wa wazi, kufahamu kitu kilichotokea na hatua stahiki kuchukuliwa. Sasa sambamba na hayo kuna mambo mengi kama nilivyosema yamekuwa yanaendelea kutokea hapa nchini kwetu. Kwa hiyo ukiachana na zile maandamano, serikali imeamua kuwafungulia watu kadhaa mashtaka mbalimbali ikiwemo ya uhaini. Na moja kati ya mashirika ya haki za binadamu na asasi za kiraia ambazo zimekuja mbele kusema kwamba zitasaidia kutoa msaada wa kisheria kwa watu hawa ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, ambacho kimekuwa kikifuatilia kwa karibu sana masuala haya yanayoendelea, hususan kwenye kesi hizi zinazowakabili hawa watu ambao wengi wao ni vijana. Na kwa hiyo tulitaka tufahamu ni nini haswa kinaendelea, kwa sababu sasa hivi mambo ni mengi yanayoendelea na ni rahisi kupitwa na vitu kwa sababu mambo mengi yanatokea kwa wakati mmoja. Na hiyo ndio imetupelekea tutume mwaliko wetu kwa wakili William Maduhu, ambaye yeye ni meneja wa ufuatiliaji wa haki za binadamu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Kwa tutakuwa naye hapa kuzungumza sana kuhusiana na hizi kesi, hawa watu ni kina nani, stori zao ni zipi na nini kinaendelea mpaka hivi sasa. Mimi ambaye nitakuwa na kuendesha mazungumzo haya ni wako wa kawaida Khalifa Saidi, na kwa niaba mwenzangu aliyeko nyuma kamera Joseph Kerati, tunakukaribisha sana. Maduhu bwana, karibu sana The Chanzo. Shukrani sana Khalifa bwana. Shukrani sana. Kwanza nilikuwa nataka kabla hatujazungumzia kuhusiana na hizi kesi, nilikuwa nataka tuanze na lile tukio la nyinyi kuvamiwa na polisi pale White Sands Hotel.
Nasema kuvamiwa kwa sababu hili ndio neno ambalo LHRC wenyewe walilitumia, na mpaka tunazungumza hivi sasa polisi hawajakanusha kwamba ulikuwa sio uvamizi. Ilikuwa Novemba 12. Wewe ulikuwa sehemu ya timu ya LHRC iliyokuwepo pale hotelini. Na nilikuwa nawaza unaweza kutueleza hali ilikuwaje? Yani nini hasa kilitokea? Asante sana Alifa kwanza kwa mwaliko kuweza kushiriki nanyi katika mjadala huu. Nafikiri tukianza ni kwamba hiyo siku ya tarehe 12 Novemba, mimi na wenzangu tuwa katika majukumu ya kawaida ya kikazi ambayo huwa tunafanya kila siku katika hoteli ya hiyo ambayo ilitaja hapo White Sands. Sasa tulikuwa tumeingia pale tarehe 10. Hapakuwa na issue yote. Tarehe 9 hapakuwa na issue yote. Tarehe 10, 11 hapakuwa na issue yote. Siku ya mwisho sasa tulishamaliza kazi tarehe 12. Tulifanya kazi asubuhi ile kutwa nzima, then tumeenda sasa kupumzika vyumbani kama ilivyo ada. Sasa unajua kwa mdoni kwamba kila mtu alikuwa kwenye chumba chake. Kwa hiyo hamna mbali alikuwa anafahamu kinachoendelea. Kwa hiyo mimi tu naishangaa mida kama ya saa 5 hivi usiku nikigongewa mlango na mtu ambaye anajitambulisha kama mtu wa housekeeping. Kwa hiyo nisita nasema mdau saa 5 huu housekeeping anahitaji kitu gani sasa? Sasa nikaanza kujifikiria kwamba sijatoa oda ya chakula au kinywaji au sikuagiza jambo lolote. Mtu wa housekeeping sasa saa 5 hii anahitaji nini? Kwa hiyo nikalazimu kama muda kadhaa kusita hivi, lakini baada ya muda kuonekana uongaji umekuwa mkubwa zaidi ndio nitoke kwenda kufungua mlango. Ndipo nilipokutana na maafisa wa polisi wasiopungua 5 ambao wapo kwenye mlango. Kwenye mlango nje wakiwa wanametana na mlinzi wa hoteli pamoja na huyo mhudumu wa hoteli ambaye alikuwa anagonga kama mtu wa housekeeping. Nilipofungua mlango cha kwanza wakaingia ndani, na alipoingia ndani wakakimbilia kuchukua simu yangu. Ndipo sasa tukaanza mahojiano mengine. Cha kwanza aliyekuwa anaongoza ile operation alitoa ID akijitambulisha kwamba yeye ni afisa kutoka uhamiaji. Walikuwa na uniform? Hakuwa na uniform, hakuwa amevaa kiraia. Lakini walikuwa na silaha. Walikuwa na silaha, yes. Kwa sababu wakati ingia pale kule getini kuna magari mengine ya polisi yamesimama kule. Kwa hiyo zile hoteli yote ilikuwa under surveillance kwa wakati huo. Sasa baada ya kuchukua simu yangu na yule bwana aliyekuwa anaongoza operation akatoa kitambulisho na kitambulisha kwamba yeye ni afisa wa uhamiaji kwa katika operation ya kawaida ya kiuhamiaji. Kwa niliamini kwamba hawa ni maafisa wa uhamiaji wanatafuta maybe mambo ya tuma za raia sio aliandamana, maybe ni sehemu ya upelelezi. Na akasema kwamba mambatana wenzake ambao ni maafisa polisi kama sehemu ya kumsaidia. Sababu ni mtu wa uhamiaji, lazima awe na askari wa kusaidia kumlinda. Lakini wale askari wengine wote hawakutoa vitambulisho isipokuwa tu yule mmoja ambaye alikuwa anaongoza hiyo operation. Nafuza mfahamu kwa jina ni kwa sababu za nini namba ndio. Sasa baada ya pale wakaniomba laptop na akaniomba kwamba tunaomba kwanza, akaniuliza kwamba mko hapa kwa muda gani, mnafanya nini. Nieleza kama tuko katika majukumu ya kawaida, sisi tuna tabia ya LHRC au tamaduni wa kutoa tuzo zinaitwa Majimaji Award kila baada ya miaka 5. Kutoka katika mchakato wa kutafuta mshindi hizo tuzo. Nikupo mimi, kupo mtu Deo Bwire, kupo Rebecca Yumi, alikuwepo Mama Bisimba, mkurugenzi mstaafu wa LHRC, alikuwa na binti moja ya Mariam Mageta. Tulikuwa watu kama 5 hivi. Kwa sasa baada hapo nikataa ushirikiano kwa jibu alichokuwa nauliza. Denza wakaniambia tunaomba sautoe password kwenye simu na kompyuta. Ndipo sasa mvutano ulianzia. Nikamwambia mimi binafsi kwa kweli password na zangu za simu na kompyuta hamtazipata mpaka mtakapoleta amri ya mahakama ikinitaka nifanye hivyo, nitafanya. Lakini cha pili waambia kwamba ninaomba kujua kama mna hati ya upekuzi. Sababu ulichofanyika pale ni kama unapekua. Kuna upekuzi, kwa sababu mna hati ya upekuzi. In fact wale jamaa hawakuwa na hati ya upekuzi. Baadaye nilipokataa kutoa password, ikatoka amri kwamba kwa sababu huyu atoe ushirikiano na tunafikiri tuondoke naye. Tuondoka naye twende Central. Sema sawa. Nilipokubali kwenda Central, lakini baadaye wenyewe nafikiri wakajichauri kwa hakuna sababu. Kwa akaniambia basi tuombe ujaze hapa ile form ya citizen certificate. Form ya uchukuaji wa mali. Mimi kwa sababu ni wakili nafahamu taratibu, pia nikauliza kwamba naomba ile receipt ambayo itaonyesha kwamba nimechukua, kwa sababu kwa mujibu wa sheria kwamba kufanya upekuzi wote kwa nyumba ya mtu ukichukua mali yote ile ni lazima umpe receipt ambayo inaashiria kwamba vitu vyake viko polisi kama sehemu ya ushahidi. Kwa hiyo wauliza pale na receipt ambayo itaonyesha kwamba umechukua vitu vyangu. Kwa kweli wale wa bwana receipt ya kuwa nayo. Kwa baada ya mvutano muda mrefu kuhusu password kama story
Baadaye walikubali basi hiyo mambo ya password achana nayo. Tupe hivi vitu vyako tuondoke navyo, kesho njoo asubuhi kwa ZDCO. Sasa na walikuwa wakiondoka na kuambia kwamba basi wewe toka ndani, uruhusiwi kutoka nje. Nafikiri mimi nikaamini kwamba maybe ni hoteli nzima ilikuwa inafanywa hiyo search. Lakini tulipoamka asubuhi tukabaini kwamba hizo zoezi zilifanyika kwa wafanyakazi tu wa HRC. Haikugusa wageni wengine kwenye hoteli. Tulikuwa sisi ndo targeted. Lakini pia ni kwamba nibaini kwamba walianzia reception kule. Wakataka wale wafanyakazi wote ushirikiano, sisi tumeala vyumba gani na nini na majina yetu kadhalika. Wafanyakazi wa Tanzania ni kama hawakutoa ushirikiano. Hawakuwa tayari kutoa hizo room number. Wakawaweka under arrest, wakawapigisha magoti pale reception, wakachukua simu zao na wakadisable simu ile ya mapokezi kutokuruhusu mawasiliano yote kwa wakati huo. Lakini pia kule geti kubwa ukiwa na magari mengine ya polisi akiwa kama barrier. Sasa walipomfuata nafikiri yule boss wa Kihindi, baada ya kukataa yule hakuwa na objection, akatoa zile taarifa mapema haraka, ndio akawapa na mtu akuongoza nao kuja vyumbani pamoja na yule mlinzi wa hoteli. Kwa hiyo tupaamka asubuhi tulipofanya ndani zetu tukagundua kwamba haikuwa hoteli yote kwa maana ya kila ambaye alikuwa amefikia pale. Tulikuwa na sisi wafanyakazi pekee wa HRC. For the second day tuliamka toka kawaida, tukiwa tuna mawasiliano yote sababu simu zetu kama zichukua, tukaenda kuripoti Central kama ambavyo walikuwa wametoa maelekezo kwamba nitaripoti ofisini. Katika hali ya kushangaza kwamba tulipofika pale Central, hakukuwa na mahojiano yote. Hamkuhojiwa? Hatukuhojiwa kwa chochote, tukapewa simu zetu tukaondoka. Tulitumia muda mfupi tu. Tukapigana story pale tukaanza kucheka. Nishangaa kwamba bwana hawa wala sio kama wale jana. Yaani nikaanza kujiuliza kwamba kama tumefika Central hatujahojiwa, hakuna tuhuma. Mpaka sasa mimi ninapokaa hapa. Sikupewa tuhuma zangu zozote. Nikaambia tuchukua laptop yako na simu yako ondoka. Sasa nikaanza kujiuliza kama hivi ndivyo zile nguvu za jana zote zile zilikuwa za nini? Nataka tu kuwa na uhakika kwamba polisi hawajakana kuhusika na hiki kitu, si ndio? Yaani kwa mfano mlipoenda Central, polisi hawakusema kwamba hao hawakuwa sisi. Of course ni kwamba tulipofika mimi najua na baadhi ya wakubwa zao pale. Kwa nilipotaka kuingia kwenye chumba cha moja mkubwa, wala wakatuona wakadakia kwamba njooni huku. Msiingie huko, njooni huku. Ni kama maybe hakutaka twende kwa bosi wao. Kwa hiyo wakatuuliza njooni kwa mimi kifandi Kagoma. Walikaenda kwanza kwa bosi wao. Nikaongea naye pale nikampa hizo taarifa, akaonekana kushangaa, lakini I don't believe kwamba alikuwa yuko, sababu taarifa ni kwamba kwa mujibu wa taratibu za kipolisi, polisi hawezi kwenda mahala kufanya operation kama mkuu wake wa kazi hana taarifa. Lazima atakuwa anajua, atakuwa amesaini mahala, na atakuwa amesaini mkuu wa operation. They knew what was happening. Maybe I don't know, lakini hakukana kutokuhusika. They agreed everything na akarudisha vitu vyetu. Na zile simu laptop tulipewa tayari zilikuwa zimeshawekewa label huko nyuma. Zile label za kiuchunguzi zile majina yetu pale. Kwa hiyo hakuna ambaye alikana kwamba hii tukio ni la uongo, lakini pia ilikuwa officially, yani shirika lilicommunicate officially kupitia press statement na mitandao ya kijamii. Najua umeiona, lakini mpaka hawajakanusha kama haikuwa kweli. It means they know. Sawa. Na najiuliza tu, wao walikuja wanakuambia kwamba sijui ni wageni na nini, walikuomba kitambulisho kusimamisha kama wewe ni Mtanzania au si Mtanzania? Mimi kwa sababu ni wakili, cha kwanza wanauliza kazi yangu, mimi ni wakili. Yule mkuu operation akaniambia mtajie namba yangu ya wakili. Akaingia kwenye mfumo ku verify, akakuta kweli nipo, na akaniomba ID kwamba naomba physical ID ya wakili wako ni verify. Nikampa. Akaomba ID ya NIDA, nikampa, aka verify kando. Lakini baadhi ya wenzetu hata ID zao waliondoka nazo, ID za NIDA waliondoka nazo, ID za wakili waliondoka nazo, walikuja kurudishiwa kesho yake pale Central. Kwa hiyo lakini pia wanakuuliza umefanya hii kazi ya wakili kwa miaka mingapi, umeanzia kazi wapi, umesoma. Maswali mengine yalikuwa yanauliza na necessary. Umesoma chuo gani? Leo siku umeenda mahali gani? Nikamwambia maswali yanauliza mengine sasa kama yanahusu nyinyi, niambieni kwa nini mko hapa, tutoe ushirikiano. Kwa hiyo that's how the matter. Na hukuwauliza baada ya kushajiridhisha kama wewe ni Mtanzania kupekua kompyuta yako na simu yako inahusiana vipi na kama wewe wengine? Actually walienda mbali zaidi na kutaka kwamba nifungue kompyuta, niwaoneshe baadhi ya ripoti zangu, niwaoneshe hiyo kazi ambayo nilikuwa nafanya pale, in case kuna any documentation tumeandika, niwaoneshe. In fact I told them kwamba sio kazi yenu kutaka kuona nilichokiandika, lakini kama mnahisi kwamba kuna any allegation kuhusu mimi, mnafahamu utaratibu, ufuateni. Mahakama ikishatoa maagizo hayo, nitatoa hizo credentials, mtapekua kompyuta. Kwa hiyo nikamwambia nyinyi semeni tu kazi iliyoleta hapa, mambo ya password, tutaka kujua ripoti zangu, simpitie. Lakini ukweli ni kwamba baadhi ya wenzangu
Wale wanne wote walitoa hizo password, wengine wakafungua mpaka hizo report wakasoma wakapitia. Mtu pekee ambaye sikutoa password kwenye ile kundi nilikuwa mimi pekee yangu. Wengine wenzangu wote walicooperate. Na nafikiri pia ile level ya harassment itofautiana kati ya mtu na mtu. Kusikiza wenzetu wale wengine walionyeshwa mpaka silaha ili watoe hizo password. Wengine wakatishwa kama utaki tunaondoka na wewe, huyu analeta dharau. Kwa level ya harassment ilidiffer kulingana na mtu mwenyewe na react. Kusikiza wale wenzetu watatu kati ya watano they were much harassed. Mimi na Bisimba kidogo kulikuwa na kaheshima kidogo. Hii kitu imewaathiri kwa kiasi gani? Najaribu tu kuwaza, lazima itakuwa imekuwa na athari za kiakili, kisaikolojia na pengine kuwajaza hofu kuweza kuendelea na kazi zenu. Unadhani ni athari zipi za haraka ambazo zinaweza kazi zinatokana na ile tukio? Nafikiri of course ni kwamba as a human being kama binadamu ambaye hujawahi kukutana na hiyo scenario, lazima utakuwa na hofu kwamba unakutana na polisi wanachukua your gadgets wanaondoka nazo. Kwanza hata ile trust ya kwenda kutumia zile gadget inakuwa ndogo mno, kwa sababu ufahamu kule kwenye laptop zako kimewekwa nini au wamefanya nini au wamechukua nini, lakini pia ufahamu kwenye simu yako wameseti kitu gani, mazungumzo yako maybe yanakuwa listened, hujui. Kwa hiyo psychology inakutocha kweli kweli. Lakini cha pili ni kwamba unakwenda ku report central alafu hujui chochote, afu unarudishiwa tu simu zako kirahisi na laptop unaambiwa ondoka. Kisaikolojia huwezi kukasa. Lakini pia ile harassment, kiwango cha harassment usiku wa manane ule saa 5 saa 6, grupu la askari wanakuja pale kwenye hoteli kubwa kama ile, halafu unajiona kwamba ni raia mwema tu wa nchi, hujawahi kuwa na shida na mtu yote. Unajiuliza why all this? Lakini cha tatu ni kwamba sisi ni taasisi ambao tumesajiliwa kwa mujibu wa sheria, wengine ni mawakili, tunafanya kazi zetu kwa mujibu wa taratibu. Na mimi naamini kwamba sisi tuna profile, tuna address. Kama kuna jambo lote ambalo mtu ana suspect zidi yetu, they have our phone numbers. Wote askari polisi wa sehemu zetu, they would have called us. Si mmoja tu Maduna, kuna kuhitaji polisi kutoa fulani kwa mahojiano, ningetoa ushirikiano. Mimi siwezi kuitoa polisi nikataa, nitakwenda. Lakini hizo habari za kuvamia watu wanafanya kazi zao ni habari tena kwa watu ambao mnafahamu, mnaweza mkapigia simu, mnapajua ofisini kwa, mnaweza mkaenda mkakutana nao. Ni target ya kujaribu kutishia baadhi ya makundi, mawakili na watu wengine ambao wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo, wamesajiliwa, kujaribu ku silence ili wasitimize baadhi ya majukumu yao, swala ambalo naona halijakaa sawa. Sababu jeshi la polisi linatufahamu sisi. Kama lina hicho yote kuhusu sisi, mimi naenda Central Harifa kila siku. Oysterbay Central Police, haipiti wiki sijaenda. Wote wakubwa polisi pale wanijua. Ilikuwa ni simu moja tu kwamba tunakuhitaji hapa polisi. Kuna mmoja ambita tuzungumze. Ningeenda, lakini kuja kuvamia alafu Hussein chochote kama tuma zako ni 1 2 3, nadhani tocha yake ni kubwa. Poleni sana. I just hope kwamba hamtatishika na mtaendelea kufanya kazi yenu ambayo mimi naona ni muhimu sana. Sina timiza wajibu wetu. As long as tuvunji sheria, tunafanya kazi kwa mujibu wa katiba nchi hii, hatuwezi kuogopa chochote. Tutafanya kazi. Shukrani sana Maduhu. Nao tuzungumze kuhusiana na hili kwamba kwa sababu LHRC ni moja kati ya asasi ya kiraia iliyojitokeza na kusema kwamba itatoa msaada wa kisheria kwa wale watu waliokamatwa in connection na matukio ya Oktoba 29 ambao wamepewa kesi mbalimbali. Nilikuwa nataka uanze kwa kusema au kwa kutuambia hawa watu ni wengi kiasi gani hapa kwa Dar es Salaam, la pengine pia kama una data za mikoa mingine, kwa sababu hapa the chanzo tuliweka tulikuwa tunakusanya hati za mashtaka zile, tukapata watu kama 400 na kitu ambao wana makosa mbalimbali. Hawa watu ni wengi kiasi gani kulingana na utafiti wenu? Asante sana. Kwanza katika kwa mujibu wa namba tupasa tumepata mpaka sasa kwa maana ya taarifa, mara mwisho walikuwa 641. Lakini tulipoenda mahakamani juzi tarehe 19, tukakuta kuna mabadiliko ya ongezeko. Kwa mfano kuna watuhumiwa 13 wameongezwa kwenye hati ya mashtaka ile ambayo ilikuwa na watuhumiwa 76 na kuwafanya kuwa na watuhumiwa 94. Alafu ile hati ya mashtaka ilikuwa na watuhumiwa 34, wameongezeka watuhumiwa 4 na inafanya kuwa na watuhumiwa 38. Kwa hiyo Dar es Salaam walikuwa watuhumiwa 240, sasa wanaongezeka watuhumiwa takribani 31. Tunazungumzia takribani watuhumiwa almost 700 na hapo. Arusha mara mwisho alikuwa, hii ni Dar es Salaam tu, Dar es Salaam peke yake. Dar es Salaam peke yake tunazungumzia watuhumiwa 300 na kitu.
Dar es Salaam ni 300 plus, 3 plus. Makosa mwanzo walikuwa mara mwisho walikuwa 240. Yameongezeka 31. Wanazungumzia almost watumia 300 plus. Kwa Arusha wako watumia 191. Dodoma wako almost 72. Wanazungumzia kwa nchi nzima halifa mpaka sasa tunatumia takriban 900 wenye haya mashtaka mbalimbali ya uhaini, wengine na mashtaka ya kula njama, wengine mashtaka ya uharibifu wa mali, wengine uchomaji wa mali, wengine wanyanya kutumia silaha kwa maana ya armed robbery, wengine kufanya fujo. Kwa hiyo kila mkoa mashtaka yana differ, lakini majority ni uhaini. Alafu wachache utakuta kuna uchomaji mali, wengine kula njama, wengine uharibifu wa mali, na wengine wanyanya kutumia silaha kwa maana ya armed robbery, na wengine wachache sana ni kufanya fujo kwa maana ya riot. Kwa hiyo mpaka jana wanazungumzia nchi nzima, mpaka jana tarehe 20 Novemba. Wanazungumzia takriban watumia 900 plus ambao wameshafikishwa mahakamani mpaka sasa. Tunaamini kwamba hata Arusha, kumbuka jana wakaenda mahakamani pia kulikuwa na ongezeko sasa la kutoka hiyo watumiwa wa mwanzo ambao walikuwa 60 kitu mpaka watumiwa 191. Kwa nchi nzima zungumzia watumiwa 900 plus. Na unadhani wanaweza kuongezeka? Naamini kwamba kwa sababu kumekuwa na trend ya marekebisho ya za mashtaka hadi za mashtaka na kuongezeka. Mfano tulienda Segerea tarehe 17 na 18 kutembelea watumiwa hawa kwa siku 2 mfululizo, tukaelekezwa kwamba na magereza kwamba kuna watumiwa wamekuja hapa tarehe 10. Sasa kumbuka alifa kama 10 Novemba. Mara kwanza hizi kesi kujitaja tarehe 7 Novemba. Ilikuwa mentioned kwa mara ya kwanza. Tukaamini kwamba basi ndio zoezi la mahakamani ndio kupeleka mahakamani limeishia hapo. Lakini kuna wengine walipelekwa mahakamani tarehe 10 Novemba ambapo sisi mwakili tulikuwa tuna taarifa, ndugu zao hakuwa hawajui. Mimi nilipoenda Segerea ile tarehe 17 ndipo nikaarifiwa na maafisa wa magereza kwamba kuna watu mmewasahau hapa muwaoni. Nikashangaa watu gani hao? Mimi naanza mashtaka kuna watu ambao walikuja mahakamani, waliletwa mahakamani tarehe 10 na wako hapa na nyona haki ya kuonwa. Kwa nikaomba kwamba basi tu mnaitwa waone. Wakatuambia kwamba walipelekwa mahakamani tarehe 10. Sasa hilo ongezeko unaona hapo linafika. Sawa. Lakini pia bado kuna watuhumiwa wako vituo vya polisi hapa Dar es Salaam. Ndio. Central na Oyster Bay. Baadhi wameshaachiwa kwa dhamana, lakini baadhi bado wapo. Kwa hiyo hatujui kama wataachiwa wote au bado kuna uwezekano wa kuendelea kufanya marekebisho hadi za mashtaka kuongeza watuhumiwa wengine. Kwa nina imani kwamba kati ya kufanya hapo Oyster Bay nafikiri wabakia watuhumiwa 7. Walikuwa 8 akiwemo Mgawe yameshaachiwa, tushamtoa. Wabakia nafikiri watuhumiwa 7 ambao nao bado hawajaachiwa mpaka sasa. Kwa hiyo huenda labda ni kesi kama ataachiwa, lakini kama ikitokea kupelekwa mahakamani bado mimi kwamba ni sehemu ya kwenda kufanya marekebisho hadi za mashtaka kwenda kuongeza idadi ya watuhumiwa. Sawa sawa. Wewe kama umegusia hapo, hawa watu unaonana nao, umewaona vituo vya polisi Oyster Bay kwa mfano, umeona mahabusu magerezani huko kama Segerea, na nilikuwa nataka utuchoree picha hawa watu ni akina nani? Yani sio majina tunayo, yani ni kina nani? Ni kwa mfano ni wajasiriamali au ni unaweza ukawaelezea ni watu gani exactly, kwa sababu wewe umekutana nao? Of course tumekutana nao Segerea kama nilivyokuambia. Tumezungumza nao kwa mmoja wao, tumehoji mmoja. Majority ni vijana hapo. Kuna graduates alipo mle ndani, vijana degree holders kabisa wapo. Kwa vijana dereva bodaboda, hapo vijana dereva bajaji, wapo vijana wajasiriamali kwa maana kwamba wamejiajiri na biashara zao, na yupo mpaka mmoja ni mtumishi wa kampuni moja sitaki kutaja, yuko Masaki kule, kampuni very prominent. Anasema alikuwa anatokea tu kazini jioni akajikuta amekamatwa leo na kesi ya uhaini. Ni mtumishi ndada mmoja hivi very innocent, anafanya kazi kwenye kampuni maarufu tu hapa Dar es Salaam. Na wengine wapo ndeva wanasema bajaji, na kati ya hao wengi ni vijana kati ya miaka 19 mpaka 25. Na wachache sana kuna nafikiri mmoja wawili ndio na miaka 56, watu wazima kidogo. Lakini 95% ni vijana wadogo sana. Kwa hiyo tumeona nao ni vijana ambao na ukiwa hoji wengi kwamba alifa kwenye ile kundi, kuna kundi kama 3. Kundi la kwanza kuna watu ambao walikamatwa kabla ya uchaguzi mkuu. Yaani tarehe 1 Oktoba mpaka tarehe 28. Kuna kundi hapo watu ambao walikuwa tarehe 20, tarehe 14, wengine tarehe 15. Kundi la kwanza before hata ya maandamano. Kwa ukoja kama walikuwa wanahamasisha maandamano. Kundi la pili ambao walikamatwa wakati wa uchaguzi
tarehe 29. Na kundi hilo pia yenyewe kwa hoja kwamba wengine mimi nilikuwa napita, mimi nilikuwa naenda nyumbani, mimi nilikuwa na pikipiki yangu, nilikuwa naenda sokoni, nilikuwa naenda wapi na kadhalika. Alafu kundi la tatu ni ambao wameendelea kukamatwa baada ya uchaguzi, kwa maana kwamba tarehe 30, 31, tarehe 1, 2 na kuendelea mpaka tarehe 7 mpaka ninapozungumza. Na ukiwa hoja yote taarifa anakuambia mimi ukiangalia kwenye ile kundi, so to say, kwa sisi tuliongea ni kwamba waliokuwa kwenye maandamano kwenye ile kundi alifa ni wachache sana. Wengi, kwa mfano kuna familia moja Sinza pale imekamatwa familia nzima na watu 10. Tarehe 30 walifuata nyumbani mida kama saa 2 usiku. Washangaa wamevamiwa na askari wenye silaha wakiwa na uniform. Wote akamwambia lele chini, wakawa wanapiga ndani za bunduki, akamwambia teni simu zenu hapa, teni kompyuta hapa, sio kitu gani na vitu vingine. Familia ya watu 10 wakapelekwa Stadei, wakachukua kompyuta zao zote, wakachukua na simu takriban 14 ile familia. Tumeenda kule Segerea, tulikuta watu 7 kati ya wale 10 ya familia wapo kwenye kesi za uhaini, na watu 3 wameshaachiliwa. Wao walibaki Oysterbay na wameachwa kwa dhamana. Kwa out of 10 wale familia Alifa 7 wako Segerea kwa tuma za uhaini. Hakuwa maandamano, walikuwa nyumbani. Sasa na hii ni familia aina gani? Ni familia ukiangalia ni familia ambayo ni uchumi tu wakati. Sio familia wala ina uwezo sana wala ni ya watu maarufu. Ina background kwenye siasa au nini? Tumehoji moja kwamba kuna mtu kati yenu mwanasiasa kama hapana. Wanaharakati Hakuna, hata kwenye mitandao ya kijamii hawapo kabisa. Ni familia ya kawaida. Lakini walienda wakamatwa wakawekwa ndani. 3 wameshaachiwa, 7 wako ndani, wengine ni wanawake na wanaume. Sasa ukiangalia kama nilivyokuambia kwamba kwenye makundi yote haya vijana wa uhaini wapo ambao walikuwa wanaandamana maybe, lakini wachache mna, majority hata kwenye maandamano hawakuwepo kabisa. Sasa labda mimi sio polisi na sio mchunguzi, maybe organs za uchunguzi maybe zimesuspect kitu kwao. Maybe kupitia simu zao labda waliposti au walishare kitu, siwezi kusema kitu, lakini kama wakili ambaye nimeenda kuona I can confirm kwamba wengi ukiwauliza ulikuwa wapi siku nakamatwa atakwambia nilikuwa nakatiza barabarani, polisi akaniita ananiambia ingia kwenye gari, najikuta Oysterbay, ndio niko Segerea. Kwa hiyo ni vijana wa kawaida, ni watu ambao uchumi ya kawaida, hawana, ni watu wenye uwezo tu wa kawaida. Na kama kuna wanasiasa ndani few, lakini majority kama nilikwambia ni purely kabisa ni graduates. Serikali among other things imesema kwamba baadhi ya hawa vijana ni kutoka nje ya nchi. Tumemwona hata Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza hivyo. Na nilikuwa nataka nikuulize, kwenye kutembea kwako huko mahabusu, kwenye vituo vya polisi, labda umeshakutana na raia yoyote wa kigeni ambaye amekamatwa kuhusiana na maandamano? Maybe nisemee kwa Dar es Salaam kwa mimi nipo na nimefanya kazi kwa karibu. Kwa hapa Dar es Salaam tumeenda Segerea, tumehoji hilo swali kwamba kuna mtumio wote ambaye ni raia wa nje hapa, hatujapata. Segerea tumehoji watumiwa wote 300 na tukawauliza kati yenu hapa kuna mtu wote ambaye sio raia wa Tanzania, hatukupata hata mmoja. Lakini pia sasa kuhusu vituo vya polisi hatuwezi kujua, lakini kwa waliobaki kwa mfano Oysterbay wale 7 wote mimi nafahamu sababu ni wateja ambao pia nawasaidia kuwasimamia ni wa Tanzania. Sasa allegations au tuma za kwamba kuna watu waliandamana au lugha ambayo wanatumia walifanya fujo kutoka mataifa mengine ya nje, mimi binafsi kama wakili sitaki sana kuzungumzia kwa sababu zilisema na mamlaka zingine. Nafikiri watu wenye uwezo wa kuzungumza kama kulikuwa na waandamanaji au watu wa kutoka mataifa mengine ni hao waliozileta hizo hoja. Lakini sisi kama wakili hata mahakamani mpaka sasa kwenye hizi charges tumejaribu kufanya inquiry, hata kuuliza mahakimu siku ya mahakama kwamba angalau kwenye mashtaka yanaposomwa kila mtumiwa ataje kwa jina lake na asimame, na watumiwa wote walikuwa wanakuwa mentioned kwa jina fulani anasimama anaulizwa. Hatujaona mtu ambaye ni raia wa nchi nyingine kwa mashtaka kwa Dar es Salaam, lakini kwa Dar es Salaam na mikoa mingine sasa kama Arusha na penginepo, hiyo siwezi kwa sababu kuna mawakili wengine ambao wanafanya kazi kwa niaba yetu, hatuwezi kufanya. Lakini kwa Dar hiyo tumenani kwamba hakuna mtu ambaye ni raia wa nje kwenye hizi charges. Na mahabusu unayotembelea ni Segerea tu kwa sababu ndipo walipowekwa. Yes, of course kwa mujibu wa taratibu ni kwamba Segerea ndio gereza mahususi kwa ajili ya mahabusu na wafungwa wachache sana, lakini majority ni mahabusu.
Vipi kuhusu watoto? Kwa sababu kwenye baadhi ya hati za mashtaka ambazo sijui ni nani ni waendesha mashtaka waliziweka, yapo majina ya watu ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Hawa watu LHRC imekutana nao? Sasa of course moja jambo tulifanya tulipoenda Segerea kuwatembelea, tulihoji umri wa kila mmoja. Kwa sababu huwezi ukawa wakili ukaenda kufanya kazi kwa jumla tu. Nataka tuipie unapoenda kuishauri mahakama. Unajua wakili ni afisa mahakama Kwa lazima uiongoze mahakama ipasavyo. Kwa tutaka pia tujiridhishe kwamba je, kuna mtuhumiwa kati yenu hapa ambaye ni under 18. Sisi tukienda mahakamani tumuongoze mheshimiwa hakimu kikamilifu. Kiukweli ni kwamba wote wametuambia kwamba wanaanzia 18 years na kuendelea. Hatujapata mtuhumiwa hata mmoja kwa hapa Dar es Salaam ambaye ni under 18. Lakini hata hivyo kuna mikoa ambayo tumepata taarifa na ni confirmed kwamba tunatumiwa ambao ni watu wenye ulemavu. Kwa mfano nimeona Arusha. Tuna mtumiwa mmoja ambaye ni asiyesikia. Yaani kwa lugha nyingine nasema bubu. Sasa ujiulize hadifa mtu ambaye ni bubu hasikii, haya maandamano alihamasishaje? Haya maandamano aliyafanya kwa njia gani? Hawezi kuongea, hawezi communicate. Alifanya kwa utaratibu upi? Lakini ukienda Mwanza pia tuna mtu mmoja ambaye naye ipo kwenye mashtaka, ni mtu mwenye albinism na yuko sehemu ya hiyo kundi. Kitu tunao kina mama wajawazito, tunao watoto wachanga. Kwa maana ya uchambuzi wa kijinsia, gender issues, kuhusu isha watoto kwa Dar es Salaam hatuna mtumiwa wa namna hiyo. Lakini wakati wa ukamataji walikuwepo watoto ambao wengi waliachiliwa kwenye level ya vituo vya polisi. Mahakamani hajapata sofa. Lakini kwenye issues za makundi mengine kama nilivyosema wenye ulemavu, Arusha tunaye mtu ambaye asiyesikia ipo kwenye hizo charges. Mwanza tunaye mtu mwenye albinism. Tunao watu ambao ni wajawazito na wengine watoto wachanga. Kwa hiyo kuhusu watoto maybe mikoa mingine sasa nje ya Dar es Salaam, tumejaribu kucommunicate na mwakili wenzetu pia alijapata confirmation rasmi ya kwamba kuna mtuhumiwa ambaye ni mtoto ambaye ni under 18 katika mahabusu za nje ya Dar es Salaam kwa maana ya Arusha, Dodoma, Mwanza na wapi. Lakini angalau kwenye gender issues kuna makundi ambayo nimekutajia ni sehemu ya haya mashtaka ya uhaini na mashtaka mengine ambayo yanaendana haya. Shukrani sana. So akihutubia bunge ile Novemba 15, 2025, Rais Samia Suluhu Hassan aliagiza ofisi ya mwendesha mashtaka ichambue makosa ambayo hawa vijana ambao kama wewe pia umewaelezea hapa wanashitakiwa nayo. Na akasema iangalie utaratibu inaweza kufanya, pengine kuna vijana wameingizwa mkenge, wamefuata mkumbo kwa kutumia lugha yake, kwamba wa drop hizo charges. Wewe unafuatilia hapa Dar es Salaam, lakini LHRC inafuatilia kwenye mikoa mingine. Tangu Novemba 15 ambapo Rais Samia ametoa hili agizo, naweza nikasema kwa sababu sidhani kama itakuwa ni ushauri, I don't know. Kuna vijana wote wamefutiwa mashtaka au have their charges dropped kutokana na ile agizo la rais? Ni kweli kwamba alipohutubia bunge Mheshimiwa Rais Samia alitoa hilo agizo kwa DPP. Lakini nafikiri sasa sisi kama wakili hatujaona mpaka sasa watu ambao wameachiwa, maybe kwa sababu sasa ni jukumu sasa la DPP sasa kuona, kwa sababu tufahamu kwamba maybe kuna uchambuzi unatakiwa kufanyika, tathmini nani anaachwa nani ambaye anaachwa. Lakini pia nafikiri agizo la rais inaweza ikawa na nia njema sana lenye lengo la kutaka vijana kuwa na kwa huru. Lakini hata hivyo mimi naona kama wakili kuna sehemu pia inaweza kuwa na changamoto kwa maana ya utekelezaji. Kwamba rais sasa kana nia njema ya kwamba kitaka vijana kuwa huru, lakini sasa halifa unatumia vigezo gani kujua kwamba huyu alifuata mkumbo, huyu hakufuata mkumbo, na huyu aachiwe, huyu asiachiwe. Kwa kama wakili pia na kama mdau naona kwamba wili ya rais ya kutaka vijana kuwa huru ni njema, lakini napata wasiwasi sana na namna ambavyo zoezi litatekelezwa na DPP na ofisi yake, kwa sababu atajuaje kwamba X alifuata mkumbo aachiwe na Y hakufuata mkumbo? Ni zoezi ambalo naona linaenda kuwa na changamoto kubwa sana kwenye utekelezaji. Lakini pili, naona pia kwamba kama wakili na wasiwasi kwamba pia inaweza ikapelekea pia mazingira ya rushwa halifa. Tuwezi kukataa kwamba mzazi mwenye uwezo labda ambaye mwanae yuko ndani na fedha akapata upenyo wa kuzungumza na hawa ni chama mashtaka kwamba na kiasi hiki naomba mwanangu achiwe. Kwa hiyo rais ametoa agizo
kwa nia njema sana, lakini ninapata mashaka mno na namna ambavyo zoezi lenyewe itaendeshwa ili kufikia sasa hiyo lengo ambalo rais alitaka, kwamba maswali ni mengi kwamba vigezo vya kama nilivyosema, huyu alifuata mkumbo, huyu hakufuata mkumbo, ni vipi. Lakini pili ni kwamba kama nilivyosema, inaweza kusababisha kukaribisha room ya mazungumzo, negotiation, ambazo ndani yake zina viashiria vya rushwa. Kwamba bwana bosi, mimi na milioni 5 hii hapa na milioni 7 hii hapa, natoa bana, fanyeni mambo, mtoto wangu achiwe. Hatuwezi kukataa hilo, kwa sababu lazima kuwe na mikakati thabiti, kuwe na mikakati ambayo itafanya kwamba zoezi hili lisigubikwe na utata wa upendeleo, utata wa rushwa, utata wa hongo na kadhalika. Lazima kuwe na fairness katika namna ambavyo agizo la rais litatekelezeka. Sasa unafanyaje? Mimi ningeshauri kama wakili kwamba labda iundwe task force, DPP na timu yake wakae, waunde kikosi kazi ndani kwa ndani, wenyewe kwa wenyewe, wa kufanya uchambuzi wa kina sana. Moja, kuepuka matumizi ya negotiation. Pili, kuavoid hongo na rushwa kama mtu mwenye uwezo mwanae mtoe. Lakini tatu, kuepuka hawa watu kutoka nje kwa upendeleo. Lakini pia 4, kuepuka urasimu usio na sababu, kwa sababu pia inaweza kupelekea urasimu na ucheleweshwaji. Lazima wakae chini wapitie. Lakini pia mimi ningeona ni busara tu kwamba hakuna haja ya kusema huyu kafuata mkumbo, huyu hajafuata mkumbo. Kama serikali ina nia ya dhati ya kwamba hawa vijana waachiliwe, nafikiri tu wote wangeweza kuachiliwa. Lakini pia alifa ni kwamba pia nimeona pia hotuba ya rais kwenye ile eneo pia imezua debate mtandao. Rais amesema pia, ukisoma kama ukitoa nje agizo, pia akazungumzia msamaha, kwamba anasamehe kwa sababu akakoti maandiko pale matakatifu ya Biblia. Watu wanahoji kwamba rais ana mamlaka kusamehe mahabusu au watuhumiwa na kadhalika. Ni hoja ambayo ni kweli, ni mimi kama wakili pia ni muhimu pia kazungumzwa kwa ajili tu ya elimu zaidi, kwamba ukisoma katiba yetu ibara ya 5 inazungumza kama mheshimiwa rais ana mamlaka ya kusamehe wafungwa. Ndio amekuwa ukiona imekuwa sasa ni mila na desturi ya miaka mingi hapa nchini kwetu. Siku ya Muungano au siku ya Uhuru, rais anasamehe wafungwa kadhaa, au anapunguzia adhabu kutoka adhabu ya kunyongwa hadi kufa kuja kifungo cha maisha. Lakini sijaona mahali popote kwenye katiba na sheria zingine kama mheshimiwa rais ana mamlaka kusamehe watuhumiwa au wafungwa. Sababu alifa tukubane kwamba kwa mujibu wa katiba yetu sisi, ibara ya 13 ibara ndogo ya 6E inazungumza zaidi shahidi kwamba kila mtu anakuwa presumed au anatafsiriwa kuwa ni mtu asiye na hatia mpaka mahakama itakapothibitisha vinginevyo. Kwa hiyo hawa vijana wote ambao tunazungumza hapa sasa ni vijana wanakuwa defined, wanakuwa presumed kuwa ni watu wasio na hatia, they are presumed innocent mpaka mahakama itakapothibitisha vinginevyo. Swali linakuja kwamba kama kwa sasa, kwa hatua ya sasa tulipofika hapa, wanatafsiriwa kuwa hawana hatia kwa mujibu wa sheria mpaka mahakama itakapothibitisha vinginevyo, je, ni sahihi kusema kwamba tunawasamehe? Je, kama tunawasamehe kwa makosa gani? Kwa sababu bado mahakama haijasema kama ni wahaini, bado mahakama haijasema kwamba ni uharibifu wa mali au wanafanya wizi wa kutumia silaha. Bado mahakama as of now hajasema chochote. Sasa kama mahakama hajasema chochote, ni sahihi kusema kwamba tunawasamehe? Mimi hilo naiachia public itafanya debate kwamba rais kama jeshi mkuu mamlaka ya kusamehe wafungwa amepewa. Hiyo ni non disputable, tutakubaliana, ni principle. Lakini rais pia, mheshimiwa rais, je, anaweza kusamehe mtu ambaye ni mtuhumiwa, mtu ambaye ni accused, mtu ambaye ni suspect, ambaye kwa mujibu wa katiba yetu tutasema atafsiriwa kuwa ni mtu innocent mpaka mahakama itakapothibitisha vinginevyo. Kwa neno ambalo pia limezua sana debate. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba pia lazima tujiulize sisi kama pia wadau kwamba licha hayo mapungufu ambayo yanaonekana ya msamaha, visa vya maelekezo, kwa ujumla wake pia lazima tujiulize swali moja la msingi sana kwamba kwa tupofika sasa hapa tulipofika sasa, ni kipi kinapaswa kutangulia? Je, vijana wawe uhuru, watoke wakiungana na familia zao katika ujenzi wa nchi hii, au tuendelee kubishania rais amekosea hapa na pale, kwa tufuate mlango wa kisheria waendelee kusota ndani? Mimi sina majibu, lakini najaribu kuwaza kichwani kwamba ni kipi kinapaswa kutangulia, kwamba tuna vijana zaidi ya 900 wako magereza nchi nzima, na kuna rumu imejitokeza rumu hapa bila kujali makosa yake au mapungufu yake. Kipi kianze? Uhuru wao, uhuru wakaungana na familia zao, au tuendelee kubishana zidi ya kwamba haikupaswa kutolewa oda hiyo
DPP ni mtu huru kwa mujibu wa katiba, anapaswa kufanya mambo yake bila kuingiliwa. Ni kweli kwamba DPP ni ofisi ambayo inaanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 59 kubwa ya katiba. Ni kweli kabisa, na inasema kwamba kusoma ibara ya kwanza inasema kwamba DPP ateuliwa rais. Kusoma ibara ndogo ya 4 inazungumza kwamba DPP atakuwa ni mtu huru ambaye atafanya kazi yake kwa uhuru na hataingiliwa na mtu yote. Correct. The question is, kipi sasa kitangulie kwa sasa? Waendelee kwa magereza tusubiri mlango wa kisheria huo? Na wewe ushauri wako ni upi? Mimi binafsi ushauri wangu kama wakili na mdau wa masuala ya haki jinai ni kwamba kwa sasa tulipofika hapa kwa sasa, uhuru wa vijana kuwa nje ni muhimu kuliko jambo jingine. Bila kujali sasa haya malengo mengine ya kisheria, naamini kwamba haya masuala yako mahakamani fine. Lakini kama ulizungumza kwamba kutakuwa kuna ugumu wa kujua yupi ni fata mkubwa na kadhalika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba labda kama ni kuachiwa waachiwe wote. Sasa mimi ni kwamba nataka tutumie ndio jukwaa kushauri kwamba kama nilivyoeleza hapo mwanzo kwamba nia ya rais inaweza ni njema, lakini na wasiwasi na utekelezaji wa agizo lake. Sasa kama na wasiwasi kama nilivyoeleza hapo mwanzo ni kwamba mimi ningeshauri mamlaka kama wananisikia ni kwamba hawa vijana ni wa Tanzania. Haya yametokea. Na leo tunaimba kuna tume rais kaiunda uchunguzi na mengine. Nafikiri kwa hatua ya sasa ningeshauri haya makosa yote, hasa treason, ni makosa mazito mno. Natoa option 2. Ushauri wa kwanza ni kwamba mamlaka either ziwachilie huru wote bila masharti yote. Option ya pili ambayo kama itakuwa hii ya kwanza ni ngumu sana ni kwamba wafanye uchambuzi ufuatao. Moja, waachilie baadhi kabisa bila masharti yote ambao wataona kwamba hawana ushahidi wote ya kuatia hatiani kabisa. Lakini option B ni kwamba kwa wale ambao wataonekana kuna viashiria vya ushahidi, kuna ushahidi vipo, basi wapunguze makosa kutoka treason kuja makosa ya chini ambao pia yana dhamana, ili baadaye sasa mahakama yape dhamana waende nyumbani kwao. Watakuwa nakuja mahakamani siku ambazo mahakama itakayopanga tarehe. Kwa hiyo moja ni kwamba either mashtaka yote yafutwe kwa ujumla wao bila masharti. Lakini pili, kama hii moja itakuwa ni ngumu sana, basi waangalie baadhi yao waachie. Halafu 2 ni kwamba wale ambao watakuwa na ushahidi kiasi wapunguze uzito wa makosa. Makosa ya uhaini au drop down, makosa ya unyang'anyi kutumia silaha. Kwa sababu unaposema armed robbery maana yake mtu alikuwa na bunduki na kadhalika, wayapunguze kuja kwenye lesser, makosa chini zaidi chini yake ambao ni bailable. Basi sasa mahakama yape dhamana, warudi nyumbani, watakwenda kuhudhuria mahakamani siku ambayo mahakama imepanga kusasa shauri. Mimi binafsi na kama wakili ndio ushauri wangu kwenye hili. Nadhani hiyo ni point nzuri ya kuhitimisha mazungumzo yetu haya, na kushukuru sana William Maduhu. William Maduhu ni wakili lakini pia ni meneja ufuatiliaji wa haki za binadamu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Tulikuwa naye hapa kuzungumzia mambo ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini kwetu. Na Maduhu, natumai pengine tutapata muda mwingine kuja kuzungumza na kupeana taarifa kuhusiana na mambo yanavyoenda. Mpaka kufikia hapa, mtazamaji, ndio tumefikia tamati ya mazungumzo haya, na ambaye nilikuwa nakuendeshia mazungumzo haya ni mimi Khalifa Said, na kwa niaba ya mwenzangu aliyeko nyuma kamera Joseph Kerati, tunakushukuru sana na tukutane muda mwingine. Maduhu, Mungu akubariki, kazi iendelee. Nafanya kazi nzuri na tutaendelea kuonana kuzungumza. Shukrani sana.